chigamba chimu ni mwata kilizemi Pera mugumu kumuli mwini mwugu okola Mulekelao kuna fia wa namu wa usikaro wa simula wa Uwambani mugwanga Kuli mtuwa mwini mwugu okola kakuni nisao ni familia ye Mulekelao kuna fia wa namu pale meseme ni mungu Nola wa muwala kuna mbala na mwita malaya Aweleza pia na umuchunga na ufuma Eo ya business ya Vini malaya yetu na ya business ya mulisa Naliba gena naba yamba naba kusago Naulacho Tulekerao kwe na fuya na kwe manamu amanyu Tuwakirenge mini mwajijamu mkwanga ya fe Mwajiamu nechi nchwe chikamba Leianza tata na bechana Habana bangebabu jina leso ni mpia Awa gane fuge kwanga mwja kakasa Kwanga ligane kuchuka Lenga mbaga nyo gana mama mbaga besidama chuto ya gane nyo Chaino kujabu mchweta kamune Mbuli mtu wa muendo mkaka ya kano mwafu Mwafu ya kano mkaka No wane sete ngoli pio ni ya novele mulagoka Tuliko mtu wa kuliko Zibate zichabu kasa Nolo tumusembe zaba kukula Mbuli mtu wa kukula Mbuli mtu wa kukula Mbuli mtu wa kukula Mbuli mtu wa kukula